Watazamaji wetu wa Rangile TV, karibuni tena katika mahojiano yetu siku ya leo. Leo tumefanikiwa kumpata mgombea kiti wa kiti cha mbunge cha Mwatate ambaye anaitwa Mwabingu, lakini kwa mengi atawaeleza. Bariki. Naam, bwana Mwabingu, ambia watu unaitwa nani alafu ndio tuendelee. Asante sana ndugu Mburia na Rangile TV. Naam. Mimi naitwa Christopher Mwambingu. Mm-hmm. Na mimi nilizaliwa huko Husi. Mm-hmm. Natoka huko Husi area ya Kidaya, inaitwa Kidaya ya Mbirwa. Mm-hmm. Lakini kwa sasa nimejengea Mwatate, lakini nina mji huku Chavia Ward, mahali kunaitwa Marabungoni. Mm-hmm. Na mji kule Singila. Mm-hmm. Na pia nina mji pale kunaitwa Madangoni pale karibu na dispensary. Mm-hmm. Ile Mwatate sub district hospital. Naam. Yeah. Naam, imeonekana kwamba unataka kuongoza watu wa Mwatate, wenyeji wa Mwatate. Ndiyo. Je, ni kwa sababu gani? Kwanza na sababu nyingi. Kwa sababu mimi maisha yangu yote tangu nikuwe mtu mkubwa, mm-hmm, nimekuwa ni mkereketo wa kutetea haki za binadamu na haki za watu wetu wa Mwatate pamoja, mm-hmm, na rasilimali, ikiwa haki za mashamba. Na tukianza na haki za binadamu, mm-hmm, mimi tumetetea watu ambao walikuwa wananyanyaswa. Wananyanyaswa kwa makampuni, tumetetea wakapata haki zao, mm-hmm, tumewafundisha watu haki zao, tumetetea mimi nilikuwa katika ule mchakato wa katiba mpya, mm-hmm, tukafundisha watu mambo ya katiba, mm-hmm, na tukaipigia debe mpaka ikashinda, mm-hmm, ndio ugatuzi ukakuja. Mm-hmm. Mimi pia nilikuwa mstari wa mbele kufunga hii barabara ya Nairobi kwenda Mombasa, mm-hmm, na wakereketo wengine, mm-hmm, na watu wa matatu, watu wa malori. Mpaka baada hapo, ule wakati mheshimiwa Raila alikuwa prime minister, mm-hmm, akatumana minister wa transport that time, na hii barabara ndio ikapigwa lami, mm-hmm, hii ya kuanzia Voi kwenda Taveta. Mm-hmm. Kwa hivyo ni na pia mimi nimekuwa mstari wa mbele kutetea wananchi wale walikuwa wakinyanyaswa na wafugaji haramu. Mm-hmm. Tulitoa mfugo haramu karibu mfugo 1,400 ndani ya park. Mm-hmm. Na tukaleta hapa kwa CDF, na katika huo wakati, kuanzia wakati wale watu walikuwa natatazika wakapata afueni. Mm-hmm. Pia tumetoa mifugo haramu katika area Marivenyi, mm-hmm, area Mwakitau, area ya Shelemba, mm-hmm, area ya pale Mrabenyi, mm-hmm, na area nyingi. Pale Mrabenyi tulikuwa kuna mwenyeji alikuwa amenyakua vijiji vyote Mrabenyi na Kirutai, mm-hmm, na Marivenyi. Mm-hmm. Tukaenda kotini tukatetea pake ile ardhi karudi. Hapa Singila Majengo tulikuwa na shida mambo ya ardhi, na tumetetea ardhi mpaka mwisho tumepata hii ardhi imerudi kwa watu wetu. Na ranch zetu pia tumetukua tukitetea. Mimi nimepeleka mswada bunge letu, ile ardhi ya Mkuki Ranch, mm-hmm, tumeiregesha kwa wananchi. Mm-hmm. Na pia tumekuwa tukitetea manake ardhi ya Sarova pia, mm-hmm, lease yake ilikuwa renewed, mm-hmm, kinyume cha matakwa, mm-hmm, ya makansela wetu, mm-hmm, wakati na mwaka wa 2012, mm-hmm, tuliweza kuhakikisha kwamba, mm-hmm, tumeongea na makanselers na wakapitisha resolution wakasema, mm-hmm, kwamba ile ardhi, mm-hmm, ya Sarova, mm-hmm, ile lease ilikuwa renewed kinyume cha resolution, mm-hmm, kwa sababu resolution ilisema Sarova iongee na wananchi, mm-hmm, wa ile area bura wakikubali, mm-hmm, wafanye public participation ama wahusishwe wananchi, mm-hmm, kwa uamuzi, mm-hmm, ndio wananchi wakikubali ile ardhi irudi kwa Sarova irudi, mm-hmm, wakisema ile lease irudi kwa wananchi irudi kwa wananchi, mm-hmm, na ardhi nyingi za jamii pale Manga Village pale Ngolia Ward tumeenda tukatetea ile ardhi, mm-hmm, ilikuwa imenyakuliwa na mabonyenye, mm-hmm, imerudi sasa pale kwa wale wananchi, na pia tumeweza kuongea na wananchi pale wakatoa ekari 200, mm-hmm, ambayo sasa EPZ, mm-hmm, itajengwa pale. Kwa hivyo, yeah, hiyo ndo historia yangu ya utetezi. Mm-hmm. Na kwa nini nataka kusimama kiti cha ubunge? Ni kwa sababu, mm-hmm, kazi ya mbunge ni kutetea watu wake, watu wake, ambayo ni kuwakilisha. Mm-hmm. Huwezi wakilisha watu, mm-hmm, ambao huwajui.
Kwa hivyo mimi naishi hapa, najua shida za watu wetu hapa. Kwa hivyo nitaenda pale kuwakilisha na kuwatetea. Naam. Kazi ya pili ni kutunga sheria. Nitaenda kuhakikisha natunga sheria ya kubadilisha mambo ya elimu. Elimu ikuwe bure kuanzia nasari mpaka university. Na nashukuru sana manake Mheshimiwa Raila Odinga sasa na yeye kwa manifesto yake amesema kwamba naye anataka akiingia elimu ikuwe bure kuanzia nasari mpaka university. Kwa hivyo mimi nikiwa mbunge pale nitasaidiana na Mheshimiwa Raila Odinga na wabunge wengine Kenya nzima kuhakikisha kwamba elimu imekuwa bure kuanzia nasari mpaka university kwa kurekebisha ile sheria ya elimu. Na hela zitatoka wapi? Hela zitatoka pale agriculture ministry ama wizara ya agriculture. Inapewa zaidi ya bilioni 100 na kuendelea. Wakati ukulima sasa umegatuliwa. Kwa hivyo ile wizara ya kitaifa ya ardhi ya ukulima haina haja kupewa pesa nyingi hivyo. Sababu kazi yao sasa ni kutengeneza sera za kitaifa. Si kusimamia mambo ya mbolea na mambo mengine. Kwa hivyo tukienda pale ile pesa tutatoa pale tulete kwa elimu. Wizara ya ugatuzi iko na pesa nyingi sana. Pia tutatoa pale tulete kwa mambo ya elimu. Alafu pia ufisadi ukiondoka. Hiyo pesa ufisadi nyingi itawekwa kwa wizara ya elimu. Kwa hivyo tutahakikisha kwamba elimu imekuwa bure. Na elimu ikiwa bure, kwa hivyo nitaenda kubadilisha hiyo sheria ili elimu ikuwe bure kabisa. Na nitashirikiana na wabunge wengine kwa sababu kila watu wengi wanaojikuja kutembelea wabunge wengi ni wale wana shida elimu. Na sasa hivi hakuna mashamba. Ukitaka kupatia watoto haki yao na future yao ama kesho yao ni kuhakikisha wamepata elimu bora. Elimu bora. Yeah, kwa hivyo katika kwa nini nasimama ubunge? Elimu ni ya kwanza. Ya kwanza. Sheria tubadilishe elimu ikuwe bure kuanzia nasari mpaka university. Ya pili, tutarekebisha na kuboresha miundo msingi za shule zote ambazo ziko kwa area ya wakilishi bunge ya Mwatate. Naam. Kwa mfano Mareveni Primary imebebwa na upepo juzi. Mengo Primary imebebwa na upepo. Mwachavaza Primary sasa nayo imeanza kutoa cracks ama kutoa ukuta zinapasuka. Na unaambiwa usipoziba ufa utajenga ukuta. Sasa sisi tunataka tuzibe ukuta pale. Kwa hivyo tutarekebisha miundo msingi pale. Mabati tutaweka mapya. Tutaweka tiles, ofisi za staff room na madarasa tutaboresha ya kuya kisasa. Naam. Inakuwa kwamba uongozi wako ulianza zamani. Ndivyo. Hata kabla hujafikiria kuwa mbunge. Ndivyo. Kwamba ulianza kusaidiana na wenyeji na vijijini. Ndivyo. Kufanya maendeleo kidogo kidogo. Na je, nikuulize, Mwatate imekuwa nyuma kwa muda mrefu. Ndivyo. Na sasa hivi imekuwa ndio headquarters ya county ya Taita Taveta. Ndivyo. Je, unafikiria kwamba pia madini ambayo yanachimbwa ndani ya Mwatate yataweza kunufaisha wananchi? Ya, ndio nilikuwa nakuja hapo nikimaliza na elimu. Naam. Kwa hivyo elimu tutabadilisha sheria, elimu ikuwe bure kuanzia nursery park university. Tutatengeneza miundo msingi. Pia tutahakikisha ile sheria ya elimu pesa imewekwa kila shule ya upili inapata pesa ya kutosha ya kuhakikisha kwamba kuna vyakula na miundo msingi imekuwa sawa kabisa. Alafu pia ya mwisho kwa elimu tutahakikisha shule zote za msingi area ya Mwatate constituency inakuwa na chakula. Asubuhi inakuwa na chai na chai ya uji ya saa 4. Saa 6 kutakuwa na chakula tena chakula lishe bora. Na saa 10 kutakuwa na kifunga kinywa. Kwa sababu njaa imekuwa nyingi inamaanisha kwamba watoto wetu wanapata shida, wanalala njaa nyumbani na wakienda shule wanashinda njaa, kwa hivyo performance inaenda chini. Kwa hivyo hiyo tutakisha tutaweka kwa CDF lakini pia kwa sheria ile tutabadilisha itakuwa lazima, sheria itasema lazima shule zipewe hela ya kuprovide meals. Na mwisho tutahakikisha kwamba welfare ya walimu ama mazingira ya walimu yanaboreshwa kwa kupata hardship allowances na pia kutetea maslahi yao ili walipwe kikamilifu na walimu pia waandikwe kikamilifu. Kwa sababu unaona darasa moja, kama ukienda Mwatate Primary darasa moja iko na wanafunzi karibu 200 na kitu. Naam. Lakini mwalimu ni mmoja. Kwa hivyo huyo mtoto mwanafunzi haezi pata elimu bora compared to
ama ukilinganisha na haya hizi shule za binafsi. Wale wanakaa private. Ndio. Sasa hiyo ni elimu. Mm-hmm. Tukienda kwa rasilimali na rasilimali zetu ambazo ziko Mwatate, mm-hmm. madini. Green garnet hapa Mwatate especially chabia wadumkuki iko kwa wingi sana. Yale mawe ya zamani. Ndio, yale mawe ya zamani ambayo inaitwa mm-hmm. green garnet. Mm-hmm. Na ruby. Mm-hmm. Na rhodolite. Mm-hmm. Na tourmaline mm-hmm. mengi ya kwapa mm-hmm. na watu wengi wametajirika mm-hmm. kwa mambo ya madini mm-hmm. ikiwepo mheshimiwa Mdhama mm-hmm. ni tajiri sana mm-hmm. na utajiri wake amepata kwa madini huko mm-hmm. Marehemu Bridges Campbell mm-hmm. ambaye alidiscover green garnet mm-hmm. alikuja kudiscover hapa mm-hmm. Mkuki mm-hmm. kwa hivyo tunataka kuhakikisha ile sheria ya madini tumeiboresha mm-hmm. na kuhakikisha kwamba ile asilimia ambayo ni tano ya kuenda mm-hmm. kwa jamii mm-hmm. kwamba inapatikana pale inabaki mm-hmm. pale mm-hmm. sababu sheria imesema asilimia 30% mm-hmm. asilimia 5 mm-hmm. ya mapato mm-hmm. yabaki pale kwa jamii moja kwa moja asilimia 5 hiyo 25 ingine mm-hmm. iende kwa county. Kwa county. Ndio. Kwa kufanya mambo mengine. Kufanya maendeleo. Mm-hmm. Na ili county izidi kuleta maendeleo. Naam. Lakini tutaongeza ile 5% mm-hmm. nataka kurekebisha ile sheria ili tupate kama 20% ile ibaki kwa wananchi mm-hmm. ili moja kwa moja mm-hmm. yale matatizo yako pale mm-hmm. yatatuliwa na hizi hela zinapatikana kwa madini. Kabisa. Lakini pia tutafanya kazi na serikali ya kitaifa na taasisi kama NYS mm-hmm. kuleta zile matingatinga kuleta mm-hmm. zile vijiko mm-hmm. na vifaa vingine mm-hmm. kuja kusaidia wachimbaji wale wadogo wadogo mm-hmm. waweze kuchimba mm-hmm. na ili na tutasaidia vijana na kina mama kuandikisha vikundi mm-hmm. vya kuchimba madini mm-hmm. kwa hivyo tukileta NYS mm-hmm. zile vifaa vinaenda kusaidia wale vijana wale ambao wanaanza kuchimba mm-hmm. ili na wao wainuke. Wainuke. Masuala ya ardhi. Mm-hmm. Tunataka kuhakikisha kwamba tunafanya kazi na serikali kama ya Botswana. Mm-hmm. Tuanze sasa kuleta kitu inaitwa feedlot system. Yes. Feedlot system ni kama zero grazing. Mm-hmm. Lakini zero grazing inaangalia mambo ya kukuza ng'ombe wa maziwa. Mm-hmm. Lakini feedlot system mm-hmm. ni mbinu mpya ya kukuza ng'ombe wa nyama. Mm-hmm. Akishakuwa pale kwa ranch mm-hmm. ama kwa wananchi pale mwananchi anafuga mm-hmm. analetwa kwa hiyo feedlot system mm-hmm. anakaa kama mwezi mm-hmm. ananoneshwa naam alafu anapata kilo mm-hmm. na nyama inakuwa ya thamani mm-hmm. kwa hivyo tutahakikisha kwa pia tunafanya kazi na serikali ya kitaifa mm-hmm. ilete vichinjio naam ili hizi ranches zetu zianze kuwa na hiyo feedlot system mm-hmm. alafu pia serikali ijenge vichinjio hapa mm-hmm. ili nyama ikitoka kwa feedlot pale kwa ranch inachinjiwa hapa moja. Hapa alafu mm-hmm. tunatafuta soko kama Omani mm-hmm. Mimi tayari nimeanza urafiki na ule ruler wa Dubai uh-huh. ama kiongozi yule wa Dubai uh-huh. wa jimbo la Sharjah uh-huh. tumeenda tukaketi nao pale uh-huh. Madam Abdulaziz Zain uh-huh. na Thomas Zalinki ambaye ni mwenyekiti wa ile ofisi ya ule kiongozi mm-hmm. wa jimbo la Sharjah huko mm-hmm. UAE tulianza kana wao tuwashawapelekea proposal sasa proposal moja tumewapelekea ni kwamba wanunue nyama kutoka kwetu nyama ya ng'ombe Mwatate. Na nyama ya mbuzi mm-hmm. kutoka eneo bunge la Mwatate kwa sababu tuna ranchi nyingi mm-hmm. kwa hivyo upande wa kufuga wa ng'ombe za maziwa area juu ya Chabia Ngerenyi Wusi Mreshinyi Kidaya mm-hmm. Hiyo ndo area pia tunaweza fuga ng'ombe wa maziwa. Mm-hmm. Kwa hivyo nitahakikisha ile sheria ya mambo ya ukulima pia tumerekebisha. Uh-huh. Ile serikali yetu mm-hmm. ipatiane ruzuku naam. Ili wakulima waweze kuwezeshwa kifedha mm-hmm. kununua mm-hmm. vifaa mm-hmm. na vyakula vya mfugo. Yeah. Lakini pia tuwaunganishe wawe kama cooperative mm-hmm. ili wakipata hizi ruzuku mm-hmm. zinaweza kuwasaidia mm-hmm. kuboresha kununua vyakula mm-hmm. vya ng'ombe vya mfugo ambao vimekuwa bei ya juu mm-hmm. lakini pia tunaomba serikali mm-hmm. ifanye ile subsidy naam ili kama gunia la unga
wa ng'ombe ama mbuzi ama kuku inauzwa 3,000. Sasa tuambie serikali ilipe ile 2,000 ili mkulima anunue kwa shilingi 1,000. Pia kwa madawa ya mfugo hivyo hivyo. Pia kwa madawa ya kilimo cha mboga pia ikuwe hivyo. Na kilimo cha miraa pale Mrugua ili wananchi wetu waweze kuwa empowered. Ni wangapi wanataka hicho kiti ambacho wanataka? Nasikia wako wengi karibu 10 lakini wajua mimi mwaka wa 2017 nilishindana na mbunge aliyeko sasa ambao sasa anaenda kiti kingine kikubwa. Sasa nafasi kwazi. Lakini ule wakati mimi ilibidi ni chama kililiongelesha na mheshimiwa Raila akaniomba kwa sababu tulishindana kwa chama cha ODM nimwachie huyu mbunge. Na hii ikifika mwaka huu wa 22 aniachie. Na kweli hiyo imedhirika sababu mheshimiwa ameenda kiti cha juu. Kwa hivyo wale wengine nafikiri ni kama harusi. Wakati kuna sherehe ya harusi watakuja kushuhudia. Mtu wa muhimu pale ni bwana harusi na bibi harusi. Kwa hivyo mimi ni bibi harusi, ni bwana harusi, kiti ni bibi harusi. Wale wengine wanakuja tu kushuhudia harusi. Kuna flower girls, page boys na wale maids na wale wengine. Kwa hivyo hao wengine ni wale tu naambiwa katika msafara wa mamba haukosi burukenge. Kwa hivyo mimi niko na uhakika kabisa hiki kiti nitashinda kwa sababu tumekuwa na wananchi, tumekuwa tukitetea mambo yao na sahihi tuko na sera. Hatusemi mimi nikiwa ODM hatuongee tu kuhusu siasa ya TBM TLL. Tunaongea kuhusu sera za kusaidia mwananchi. Kwa mfano sasa nimekutajia elimu na rasilimali. Mambo ya uchumi nitaenda kurekebisha, ni kuleta sheria ambayo inaitwa Constituency Business Empowerment Fund. Yes. Fedha ya kuinua biashara kwa eneo bunge. Eneo bunge nzima. Kwa nayo bunge nzima ambao najua wabunge wenzangu watanunga mkono. Hiyo fedha itakuwa kama CDF ama fedha ya maeneo bunge. Ikuwe milioni 100. Hiyo hela inasema kwamba kama kuna vijana wanafanya biashara ama kina mama ama wazee. Hiyo hela itahakikisha kwamba hawa wafanya biashara wadogo wamepewa mafunzo. Wakishapewa mafunzo wanapewa ruzuku. Kwa mfano wale wamama wakuza mboga na miwa pale. Anapewa ruzuku kama ya shilingi 10,000 ama 20,000 ama 50,000. Aende ainue biashara. Akishainua kwa kiwango fulani, sasa inamaanisha anaweza chukua mkopo. Naam. Sasa awamu ya pili ni ya kuhakikisha kwamba akifundishwa anaweza kuchukua mkopo wa 1,100, 1,200 mpaka 1,500 mpaka 1,000,000. Alafu anaregesha bila riba. Yes. Unaona, maana hii itakuwa ni fedha ya serikali ya kuinua biashara. Unaona? Kwa hivyo nitaenda kuleta hii sheria. Na mimi najua ule party leader wangu akiwa rais, Mheshimiwa Raila Odinga, tutafanya kazi na wabunge na yeye atatia saini ile sheria ili inue biashara katika maeneo bunge. Naam. Kwa hivyo hiyo ni sera moja. Sera nyingine ni sera ya kuhakikisha tumeboresha utawala kabisa wa mashinani katika eneo hili la Mwatate lote. Ndivyo. Kwa sababu sera CDF kazi yake moja ni elimu ambayo nimeongelea. Kazi ya pili ni usalama. Kwa hivyo nitahakikisha wale wazee wa mtaa, wazee wa vijiji na wale mabalozi wa nyumba 10. Kwanza tumetengeza sheria ambayo watakuwa wamefanywa, wanaweza kufanywa kuwa ma professionals ama wanaboreshwa kuwa wataalamu. Kwa mafunzo na pia kupewa ma uniform, kupewa simu, kupewa gumboot na viozeshi vingine. Na pia kuweka allowance kwa mwezi wao wanapokea kitu kidogo kama tuseme 10,000 kwa mwezi ya kuwasaidia kufanya kazi zao za utawala. Unaona? Ya pili, kabla hiyo sheria pia nitahakikisha CDF yangu imewanunulia uniform, masimu, firimbi na vitu vingine vya kuboresha wafanye kazi yao. Alafu pia tuhakisha katika kila ofisi ya chief tunaleta mtandao. Na kwe tunaleta na printer. Kwe na mtandao, kwe na ile printer na kwe na vifaa vingine ili zile huduma zinapatikana kwa huduma center. Zinapatikana kwa ofisi ya chief. Na wale wanafanya hii kazi ni wale wazee wa mtaa, wazee wa vijiji na mabalozi. Kwa sababu gani?
tutakuwa tumewafanya kuwa professionals. Mm-hmm. Tumapeleka mafundisho, mm-hmm. tumapatia uniform. Sasa wanaweza kudumia watu vizuri. Sawa, sawa, kwa karibu. Ndivyo, na mm-hmm. katika tutapia, tutajenga uhusiano wetu uwe mkubwa kabisa kati ya maskari mm-hmm. na utawala mm-hmm. na jamii. Mm-hmm. Ili kama kuna shida za usalama, zinatatuliwa pale pale. Pale pale. Kwa hivyo hiyo ni sera yangu mm-hmm. Ingine. Mm-hmm. Sera ya mwisho mm-hmm. ni sera ya kuhakikisha kwamba hapa tunapaka. Mm-hmm. Ama National Park. National Park. Savo East and Savo West. East na Sand of West. Mm-hmm. Imechukua 22% mm-hmm. ya area yetu ya Mwatate. Ya county yetu ya Taita Taveta. Mm-hmm. Mwatate imechukua 100% kubwa sana. Mm-hmm. Pia. Mm-hmm. Kwa hivyo tutahakikisha kwamba ile park mtapitisha mm-hmm. Ntarekebisha ile sheria ya park. Mm-hmm. Ili 35-40% mm-hmm. ya biashara. Naam. Zile ziko pale park. Mm-hmm. Kwa mfano KWS ni customers. Mm-hmm. Ama ni consumers wakubwa sana mm-hmm. wa goods and services. Yes. Goods kama mboga mm-hmm. na chakula mm-hmm. na vitu zingine. Service na huduma zingine. Mm-hmm. Kwa hivyo zile biashara tunataka zifunguliwe, mm-hmm. wamama wetu wanaweza kupeleka mboga zao pale mm-hmm. na vyakula mm-hmm. na wazee wetu mm-hmm. na huduma zingine. Naam. Ya pili, yale mahoteli yako hapa pia watu wetu waruhusiwe mm-hmm. wafanye biashara pale ndani. Pale ndani. Wale watu wetu ambao wanaboresha utamaduni kama Gonda Baraisanga mm-hmm. na wengine wao mm-hmm. wawezeshwe. Wawe waki entertain mm-hmm. watalii wageni pale wakitumbuiza watalii mm-hmm. kwa hivyo hiyo sheria tutarekebisha tuhakikishe mm-hmm. kwamba 30% ya biashara 30% ya kazi kama wale rangers mm-hmm. 30% ya mapato Namu. Yale mm-hmm. yanabaki katika county na kila eneo bunge litapata. Namu. Kwa hivyo county kama tunasema 30% mm-hmm. county ipate kama ni 15% mm-hmm. alafu 15% ya mapato mm-hmm. yanaenda moja kwa moja mm-hmm. katika eneo kila eneo bunge. Ambao eneo bunge la Mwatate mm-hmm. litakuwa ni moja wepo. Namu. Kwa hivyo kama ni watu wa Alia ama Mkuki mm-hmm. ama Bura mm-hmm. ama Mwakitau mm-hmm. ama Msorongo mm-hmm. ama Shelemba mm-hmm. Mariveni mm-hmm. wanaweza ile mimea yao imeharibiwa mm-hmm. wanaweza kusema kwamba wana pesa za kujenga mashule Naam. Za kulipa za kulipia miundo msingi ya shule mm-hmm. na mradi mingine ya jamii mm-hmm. lakini pia ile sheria nitairekebisha ili mtu akiumizwa na mnyama ama mali yake ikiharibiwa na mnyama mm-hmm. kama vile Mbololo umeona juzi mama alibomolewa matangi yake. Naam. Na pia hapa landi pia iko mama alibomolewa. Wanyama wanaharibika. Yes, hata shuleni mm-hmm. na watu wengine. Mm-hmm. Kwa hivyo tutarekebisha sheria ya wanyama ili mm-hmm. serikali itengeneze bima. Naam. Iwe na bima. Mm-hmm. Kwa hivyo ukiumizwa na mnyama mm-hmm. ile bima ya serikali inakulipia. Mm-hmm. Na ukiharibiwa chakula chako mm-hmm. ama mali yako mm-hmm. katika siku 30 mm-hmm. ile bima inaweza kukupatia fidia. Naam. Kwa hivyo mm-hmm. tunataka nikienda pale katika budget tusukume ili yale maji ya Njoro yaweze mm-hmm. kuja kwa eneo bunge la Mwatate. Njoro kubwa ya Njoro kubwa. Mm-hmm. Yale maji ya Mzima Spring ya serikali mm-hmm. ilete haya maji ifike hapa mm-hmm. eneo bunge la Mwatate. Na hiyo ni kwa sababu Mwatate ni headquarters. Kwa sababu sasa Mwatate mm-hmm. ni headquarters mm-hmm. ya Taita Taveta. Na ni kama kura ngapi hivi ambazo ndani ya Mwatate ndivyo utaweza kuwa kulingana na IBC. Ndivyo. Ziko. Mwatate kuna karibu kura 45,000 sasa. Mm-hmm. Nini mwaka wa 2017 ile zilikuwa 43,000 mm-hmm. na sasa tunajua zimeenda zaidi ya 45,000 na kuendelea mm-hmm. na ukiangalia watu wa Bura tumefanya nao kazi tukipambana Naam. Tukitetea haki zao mm-hmm. kwa hivyo Bura ni watu wangu kuanzia mm-hmm. Mwavunyu pale mm-hmm. mpaka Mnamu mm-hmm. mpaka Mruhua mm-hmm. kushuka hapa Bura kushuka hapa Bura Mission mm-hmm. Bura Station mm-hmm. Msorongo mm-hmm. Pale Starehe Kamili Naam. Kuenda mpaka pale Nyangoro mm-hmm. area yote ya Bura mm-hmm. pale ni maeneo yangu. Alafu tukienda kwa hivyo Bura ni ngome yangu ninajua nitashinda. Mm-hmm. Chavia Ward mimi mwenyewe mm-hmm. hapa tuko
huu ni mji wangu niko Sharia. Kwa hivyo mimi ni mmoja wao. Mm-hmm. Na tumekuwa tukitetea haki zao za ardhi na kunyanyaswa kwingine kuhakikisha wanyama pia wanyanyaswa watu. Kwa hivyo Mwachabia wadi pia tunajua ni ngome yangu. Mwatate mjini mimi niko na mji Singila. Kwa hivyo town ile pia ni area yangu. Area yako. Ambapo hao vijana na tunawatetea wapate kazi park, wapate kazi port, pia wale ni vijana wangu. Wamama wale wa sokoni pia sisi tuko na mpango ya kuboresha biashara zao nimekuambia. Kwa hivyo wale ni watu wangu. Haya tumebaki Rongi. Rongi pale mimi kama ni mtoto kama nimezaliwa pale. Pale Rongi juu. Na na ile Rongi tunataka kama zile barabara zao tutengeneze kwa sababu Rongi wako kama wamesaulika na serikali. Na mimi tutaenda kutetea zile barabara zao zitengenezwe ili Rongi ifunguke wale watu wa Rongi waweze kufanya biashara na hali zao zingine. Kwa hivyo wale ni watu wangu. Kwa wale wa jamaa wanasimama, wengi wanatoka eneo la Chavia Ward. Lakini Chavia Ward tumekubaliana na watu wetu wa Chavia kwamba wao sasa walikuwa na kiti cha ubunge. Kwa hivyo waachie wale zile eneo bunge zingine. Naam. Kwa hivyo sahihi hayo sisi tushakubaliana na watu wetu wa Chavia kwamba kwa vile mimi nilisaidiana na wao 2017 na nikapatia mbunge wetu support ambaye anatoka area za Chavia. Sasa na wao wataniunga mkono sasa. Kwa hivyo wale wote wanasimama area ya Chavia Ward wale tu ni mradi imesimamishwa na mabwenyenye. Yes. Na wengi wako Chavia Ward. Yule mwingine ambao wako wale wengine ambao wako Busikshamba, wengine wamefanya kazi kwa county, tuliwapatia nafasi pale. Kwa hivyo wao wakati wao ulipita. Sasa wa kusupport wengine walifanya kazi kwa serikali ya kitaifa. Na wamekuwa huko Nairobi. Wao wajui shida za mashinani hapa. Kwa hivyo wale hata pale nyumbani hata kusalimia ukiluga pale nyumbani hawajui. Kwa hivyo sasa watapata kura watanishinda vipi? Naomba wanunge mkono. Wengine ni accountant. Sisi tukiingia tutahakikisha kwamba serikali ya kitaifa pia itapatia watu wetu nafasi. Kwa mfano wale ma accountant tutahakikisha wengine wameajiriwa kwa county na wengine wameajiriwa kwa serikali ya kitaifa. Wale wengine wanajiita wasomi. Kwa hivyo wasomi tutataka waende kuwa huko serikali ya kitaifa wasaidie serikali ya kitaifa. Naam. Kwa mfano tunasema taboresha elimu. Wale tunataka wakuu hapo wao wawe wakifikiria kuhusu sera ya elimu ambao wao ni wasomi wanaweza hiyo kazi na wao hawako mashinani hawaelewi. Na wale wengine ni wafanyabiashara. Wafanyabiashara wao tunasema tunataka tukiingia tuweze kufanya kazi na wao ili wa support wale wafanyabiashara wadogo wadogo na wale vijana kwa sababu mimi nikiingia CDF yangu kazi zitakuwa zinapewa vijana kina mama na watu wasiojiweza. Naam. Kwa hivyo hawa biashara wafanyabiashara wakubwa kubwa wao nawaambia tukiingia zile kazi kubwa kubwa za kitaifa. Manake kama barabara zetu kama ile ya kutoka Dembo kwenda Mari iende mpaka ishuke na Sagaihu iende Mrugua ije Bura ile pia tutataka ije ipigwe lami. Kwa hivyo wao watu kama wafanyabiashara wanasimama wao tutawasaidia wapate hizo kazi za kitaifa. Lakini hizi ndogo ndogo tuingie tupatie hawa watu wetu wa mashinani na wao wainuke kijamii. Kwa hivyo mimi naomba tu wanunge mkono kwa sababu haina haja matajiri waende waketi mahali alafu waamue wasimamishe tajiri mwenzao. Naam. Lakini hao matajiri hawajui shida za mashinani, watu wetu hapa mashinani. Naam. Mimi ndo nazielewa. Kwa hivyo mimi naomba wanunge mkono na tukiingia pale kila mtu maslahi yake yataangaziwa. Lakini wajue ajenda yetu kubwa ni ya kuinua wale watu wa chini kama chini, mimi nilikuwa chini ili na wao wapande juu. Wapande juu. Watu wangu wa Mwatate kwanza nashukuru sana kwa kunipa kwa kuniunga mkono wakati wote 2017 na sasa aswa huu wakati nilivyokuwa na matatizo ya kibinafsi. Nilipatwa na matatizo ya kibinafsi mlichotokeza kwa wingi, mliunga mkono, mlisimama na mimi kwa maombi. Sasa ni wakati wetu wa kujenga eneo bunge letu la Mwatate. Na mimi kama mtoto wenu ambao mmenikuza na nimetoka hapo mashinani mahali mpo. Mimi naomba mniunge mkono nikuwe mbunge wenu tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Na mimi nikiwa mbunge wenu Mwatate itakuwa kwa map ya Kenya nzima. Nataka niende pale nishikane na kina mheshimiwa Babu Wino, kina mheshimiwa Otende Amolo, kina mheshimiwa Orengo, tutetee haki za watu wa Mwatate, za watu wetu wa Mwatate. Naam. Watu wa Mwatate waheshimiwe na
mambo ya mashamba, mambo ya elimu, mambo ya mazingira, mambo ya rasilimali, na hayo yote tutetee haki zetu ili Mwatate yetu inuke. Na mimi nawaambia kabisa, mimi niko tayari, niko ngangari ya kutetea haki zetu za watu wetu wa Mwatate. Manake uongozi si hela. Naam. Uongozi si utajiri. Mm-hmm. Uongozi ni kuwa na moyo na nia, mm-hmm, na kuwa na ujasiri, mm-hmm, wa kusimama na kutetea na kupigania haki, na za kupigania watu, haki na za watu. Mimi nikienda bunge niko tayari nisimame kwa meza, nigonge meza ili tubadilishe hili eneo bunge letu la Mwatate. Ile keki ya kitaifa, mm-hmm, ikue watu wa Mwatate pia wanaonja, mm-hmm, na nifanye kazi ili ikifika hata baada ya miaka 10 nyinyi wenyewe mseme huyu tunataka tumpandishe cheo, mm-hmm, kwa sababu nimefanya hiyo kazi, mm-hmm, vizuri. Kwa hivyo watu wangu, naomba munipe kura zenu tarehe 9 mwezi wa 8, na mimi niko kwa ODM na niko kwa Azimio, na naunga mkono mheshimiwa Raila Odinga, mm-hmm, awe rais wetu, mm-hmm, na mimi nikiwa hapa niwe mbunge wenu ili tubadilishe Mwatate yetu. Na nasema hivi, uongozi si chama. Tuangalie kiongozi, tusiangalie chama aswa. Anafaa akuwe kiongozi bora kwa chama kizuri kile kinapendwa na kila mtu. Kwa hivyo tuangalie kama mimi ni kiongozi bora na niko kwa chama kizuri ili tuwe kwa serikali. Kwa hivyo hayo ndo naomba, na mimi nitasimama na haki zenu, nitatetea haki zenu, nitawatetea, nitatetea hadhi yenu ili hadhi yetu ya watu wa Mwatate ibadilike. Asante. Naam, asante sana Christopher Mwambingu kwa mengi ambayo umezungumza na wenyeji wa Mwatate. Hadi wakati mwingine, tunakusihi tuondoke na Mungu atawabariki.